Wakulima wengi wa viazi nchini wanashindwa kufikia uzalishaji mkubwa kutokana na kutotumia vipando bora vya mbegu tofauti na mazao mengine kama nafaka na matunda. Wakulima hununua mbegu bora kila msimu ili kupata mavuno yenye tija hasa nyakati hizi za kilimo biashara. Tuitazame taarifa hiyo. Kutokana na nature ya zao hili, inakuwa ni vigumu mkulima kujitunzia mbegu alafu azipande msimu ujao. Kutokana na mazingira, mbegu za viazi ni nadra kutunzwa na mkulima, jambo linalosababisha mkulima kutumia mbegu zisizo bora na hivyo kushusha mavuno kila msimu. Wadau wa viazi chini ya taasisi ya utafiti TARI Ukiriguru na kituo cha kimataifa cha utafiti wa viazi CAP wakishirikiana na wakulima wazalishaji wa mbegu za viazi pamoja na TOSCI na maafisa kilimo halmashauri za Geita na Buchosa wanatafuta suluhu ya kudumu katika harakati za kumpatia mkulima mbegu bora wakati wa msimu. Tukaona tuangalie wakulima wachache kwa kila wilaya ambao wana uwezo kuzalisha kwa wingi, na sio kuzalisha tu, lakini pia kuweza kuwekeza hela zao wenyewe. Yaani ya kwamba kama atasaidiwa kidogo na mradi, lakini wao wenyewe pia wataweza kujisukuma kwa rasilimali yao. Wakati taifa likiwa na tatizo la udumavu, watafiti wanathibitisha umuhimu wa kutumia viazi lishe kwa kila mlo wa mama na mtoto. Hebu tujaribu basi kuangalia kama tunaweza kuingiza hata kwenye mitaala ya hizi shule kwamba unapokula kiazi gramu labda 10 unaweza ukapata vitamini ya kutosha kabisa kumlinda mtoto au pamoja na mtu mzima. Hiyo nafikiri tunatakiwa tuziingize sasa kwenye halmashauri zetu ili waweze kuelewa umuhimu wa hivi viazi lishe. Ili mkulima apate tija, anahitaji kufuata kanuni bora za kilimo na mojawapo ni matumizi ya mbegu bora. Biashara ya malando watu wanaipokea sababu inaongeza kipato na inaelimisha jinsi gani mtu atumie viazi lishe vina faida gani mwilini. Sababu tumeshawahamasisha na tumeshawaelimisha kwamba viazi lishe vina vitamini A. Hiki kitu nimekipenda. Na ndio maana kinaponipa gharama napokuwa napata faida ya viazi lishe na marando yake, itabidi nijitangaze kwa pesa yangu mimi binafsi. Kuna biashara kwenye hii uzalishaji wa mbegu za marando. Yaani hicho ni kitu ambacho hakifichiki. Isipokuwa bado kuna kaukuta mahala ambao kanafanya biashara isiwe na maana kwa wakulima. Wakulima wa viazi wanatakiwa kuepuka matumizi ya vipando vilivyoathiriwa na magonjwa na vilivyolimwa kwa zaidi ya misimu mitatu.